Yes, mambo vipi mtazamaji wa Rich Media? Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Kiripoti kutoka uwanja wa Bikila stadium uliopo hapa nchini Ethiopia. Niko hapa kukuthibitishia ama nipo hapa kuripoti habari ambazo kwa siku ya leo zitatokea hapa, na tutazungumza A to Z kile ambacho kime happen this time around. By the way, of course, ile siku ambayo mashabiki wa klabu ya Yanga wamekuwa wakisubiria kwa ukubwa, basi imewadia. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Nikasema kwamba lazima nikupitishe kikosi ambacho kimepangwa na kocha mu Argentina, kocha Miguel Gamondi, ambapo tunafahamu kabisa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, ni mechi kati ya CBE ambapo wakiweza kumkaribisha Dar es Salaam Young Africans, ni Twiga na Jangwani, ambapo wameamua kwamba kufanya mazuri kweli kweli, hususan katika kipindi hichi cha kutamatisha kuelekea katika hatua ya makundi. Yupi ambaye ataenda hatua ya makundi, Yanga au CBE, si hatujui, lakini pia dakika 90 ndio mwamuzi wa mwisho. Tunafahamu kabisa katika msimu uliopita, msimu wa 2023-2024, Yanga hakuweza kufanya vizuri hususan katika upande wa nusu fainali, ambapo waliweza kutoa katika mikwaju ya penalti na Mamelodi Sundowns. Tuliweza kushuhudia wote mechi ambayo iliweza kufanyika kwa ukubwa wake na kwa kiasi chake. Tunafahamu kabisa kile ambacho Yanga Africans walichomfanya Mamelodi Sundowns. Wanaweza kusema kwamba Yanga Africans wameweza kufanya vizuri kweli kweli. Huko tukikompea kikosi cha Mamelodi, ni miongoni mwa kikosi ambacho cha pesa nyingi kweli kweli, huku Young Africans kikosi chao kigagalimu era chache kweli kweli, bilioni 3 sio mchezo kweli kweli. Young Africans bwana wamejipanga katika kufanya vizuri kweli kweli kimataifa. Tunafahamu kabisa wachezaji wao wa kuchungwa ni kama Pacome Zouzoua, Stefan Azizki, lakini pia Clement Mzize, bila kumsahau ya Kwasi Toure na Chama Clatous. Of course, nikasema kwamba tuzungumze na wewe, na niko hapa kupenyeza kikosi ambacho amekiandaa kocha Miguel Gamondi, kocha mu Argentina. Nisikize kwa makini, endelea kusaidia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Sasa kikosi ambacho kinashuka leo dimbani saa 9 arasili, ni moja kati ya mchezo mzuri kweli kweli, lakini pia leo hii mchezo wa Young Africans na CBE utachezwa saa 9 arasili katika dimba la Bikila hapa stadium nchini Ethiopia. By the way, niko na kikosi ambacho kitazama dimbani kuhakikisha kwamba kutafuta matokeo ambayo wameamini, na tunafahamu kabisa kila mtu anatamani kuingia katika hatua inayofuatia, ambapo kuonesha uwezo wake kila mtu ambacho pengine amejaliwa pengine na Mwenyezi Mungu au la. Sasa ngoja kwanza tuanze kuona kikosi ambacho kitashuka dimbani leo saa 9 kamili alasili, na kila mtu anatamani kufanya vizuri kweli kweli hususa kimataifa. Tunafahamu kabisa Young Africans wenyewe kimataifa ni nafasi ya 12, lakini pia CBE ndio wanajaribu kutafuta matokeo. Tunafahamu kabisa timu hii iliweza kupanda daraja, lakini pia na kufanya vizuri na kuweza kushika nafasi ya kwanza, huku ikiwakilisha nchi Ethiopia katika upande wa ligi ya mabingwa. Sasa ngoja kwanza tukusomee kikosi ambacho kitashuka dimbani leo saa 9 kamili, ni chini ya kocha Miguel Gamondi. Sasa katika upande wa golini pale tunamuona Diguiri Diarra mgongoni na ni jezi namba 39, Boka ni mgongoni jezi namba 23. Ameshika nafasi kibabe kwa sababu kibabage ameweza kufiwa na babake mzazi, so hakuweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea huko Ethiopia Addis Ababa. Lakini pia mnyetu ambaye ni captain ye mgongoni namba 3, Job mgongoni namba 5, 4 Baka ni mgongoni namba 4, Aucho mgongoni namba 8, Maxim pia Zengeli mgongoni ni namba 7, Mudathiri Yaya mgongoni namba 27, Prince Mpumelelo Dube mgongoni namba 29, Stefan Aziziki mgongoni namba 10, Pacome Zouzoua mgongoni ni namba 26. Katika upande wa magorikipa tunamwona Msheri ameweza kuaminiwa na kwanza, Andambwile ameweza kuaminiwa na kwanza, Mkude ameweza kuaminiwa na kuanza, Shahan ameweza kuaminiwa na kuanza, Duke Abuya ameweza kuaminiwa
na kuanza. Kratos Chota Chama ameweza kuaminiwa na kuanza. Musonda Kennedy kutoka Zambia ameweza kuaminiwa na kuanza. Clement Mzize kutoka Tanzania ameweza kuaminiwa na kuanza. Muona bana. Sasa hicho ni kikosi ambacho pengine kitashuka dimbani leo saa 9 kamili la siri. Sasa tunafahamu kabisa Young Africans wameweza kujipanga katika upande wa kimataifa na machungu ambao wamewakuta basi hawataki yajitokeze kwa mara nyingine tena baada ya kupoteza mchezo wa kule wa marudiano ambapo Mamelodi Sundowns waliweza kumkaribisha Young Africans katika dimba la kule South Africa. Kila mtu anatamani kuona kipi ambacho kitafanyika, kipi ambacho kita happen, tutazungumza wote. Kipi ambacho kichajili, tutazungumza wote A to Z. Umeona bana. Sasa hicho ni kikosi ambacho kitaweza kushuka dimbani kwa siku ya leo. Of course bwana, mpira ni saa 9 kamili. Tunafahamu kabisa Young Africans katika mifumo ambayo wamejiwekea ni kufanya vizuri kimataifa. Tumeshuhudia hata CEO amesema kwamba hakuna timu ambayo inapenda kufanya vibaya. Aliweza kuzungumzia hata Azam FC vile ambavyo waliweza kuliangusha taifa, Crossion vile ambavyo wameweza kuliangusha taifa. Lakini pia watetezi wa Afrika kwa upande wa Tanzania, ambapo katika upande wa ligi ya mabingwa tumeona Young Africans akiwa ndio anashikilia kibendera ama analiongoza gurudumu. Sasa ndivyo ambavyo nimekufafanulia A to Z kile ambacho kimefanyika upande wa kombe la shirikisho. Yeye bwana Simba Sports Club kundo Msimbazi ndio anashikilia kinara ama ndio analiwakilisha taifa katika upande wa kombe la shirikisho. Nafahamu kabisa wenyewe wanacheza mechi tarehe 15 huku Young Africans ni mechi tarehe 14. Bwana sio poa kwa kweli, na kila mtu amekuwa akizingojea mechi hizo. Na leo Jumamosi naanza na Young Africans katika hatua ya pili, ambapo wakikaribishwa na CBE. Lakini pia tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo ni katika hatua ya pili Young Africans wakimkaribisha CBE katika uwanja wa Aman Stadium uliopo pale Zanzibar kwa Rais Mwinyi. Yes, ndivyo ambavyo nimekufafanulia A to Z kile ambacho kitafanyika. Sasa tuone kunani bwana. Nafahamu kabisa top scorer wa ligi ya Ethiopia na magori 12, top scorer wa ligi ya Tanzania na magori 22 au 21 kama sijakosea, ni Stefan Aziki Mwamba kutoka Wagadugu. Sasa tuone kile ambacho kita happen this time around, nitakufikishia A to Z. Nani ni mkali na nani ni sio mkali? Nafahamu kabisa wenyewe Young Africans wachezaji wao kuchungwa ni kama Stefan Aziki, Clement Mzize, Pacome Zuzwa, Budathiri Yaya, Kleatus Chota Chama. Sasa dakika 90 ndio muamuzi wa mwisho siku leo tarehe 9 ya mwezi saa 9 kamili ya rasili tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024. Karibu sana, tutashuhudia katika uwanja wa Bikila stadium uliopo pale Addis Ababa, Ethiopia. Mimi naitwa Presenter Rich once again, na hii ni Rich Media.